nasema wakati tunashughulikia masomo ya watoto wetu Kenya, lazima tushughulikie masomo ya watoto wetu hapa Trans Nzoia. Mbali na yale mengine yote tumefanya kwa kilimo, hapa tulikuwa na shule moja peke yake ya teknolojia pale inaitwa Kitale National Polytechnic, lakini leo tumejenga Technical Training College hapa Cherangani, tumejenga Technical Training College Kiminini, tumejenga Technical Training College Endebess. Imebaki constituency moja ya kwanza, na mimi nawaahidi mwaka ujao tutajenga Technical Training College ya vijana wa kule Kwanza, ili tuhakikishe ya kwamba kila kijana anapata nafasi ya kusomea ufundi na teknolojia, ndio tupange hawa vijana kwa mambo ya ajira, wakiwa na taaluma, wakiwa na ufundi, wakiwa na mambo ya teknolojia, wakiwa wamesoma kwa Technical Training College. Vijana, mnanielewa? Watu wa Kajibora, tunaelewana? Na ndio sababu mimi nimefika hapa leo. Sawa sawa. Hiyo kazi yote tulifanya, tulifanya kwa msaada wenu, kwa kura zenu na kwa maombi yenu. Tumekubaliana? Lakini mimi nataka nisimame hapa. Munajua tulikuwa hapa 2017, tukawaambia tutapanga mambo ya ajira ya hawa vijana, tupange kilimo, tupange mambo ya universal health coverage, kila mtu akuwe na bima ya afya, ndio tuweze kusimamia mambo ya matibabu. Si mnajua hivyo? Si tulikubaliana mambo ya Big Four? Na nyinyi ndani ya Big Four tukaweka ajira ya vijana, tukaweka kilimo, tukaweka mambo ya universal health coverage. Lakini mnajua hiyo mpango yetu ya Big Four haikufaulu, kwa sababu yule jamaa wa kitendawili alikuja na mambo ya kisirani. Mimi nauliza nyinyi watu wa Trans Nzoia, lazima tuambiane ukweli, kwa sababu Biblia anasema mkijua ukweli, ukweli utawaweka huru. Si ni kweli? Wale tuliwaalika kwa serikali yetu wakakuja wakasema mambo ya ajira ya vijana ingoje, ati mambo ya kilimo ingoje, ati mambo ya matibabu ingoje, ati twende kwanza tubadilishe katiba, ati tutengeneze vyeo ya viongozi, ati tutengeneze mamlaka ya viongozi. Wakatupeleka kwa mambo ya rege. Miaka ine tukapoteza tukiimba mambo ya rege, ya mambo ya bure. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, hiyo mambo ya rege Mungu akasimamisha. Si walikuwa wanaturingia ati nobody can stop rege. Rege ilisimama, haikusimama. Rege ilikwama, haikukwama. Ndio wawache kiburi, wajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha rege. Nyenye mnanielewa, watu wa Trans Nzoia? Na ndio mimi nasimama hapa leo. Mimi nataka niwaambie hivi. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Mimi nasimama hapa. Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta na mimi tuliwaambia tutapanga ajira ya hawa vijana. Tupange kilimo, tupange mambo ya matibabu, hata kama rais anaenda kustaafu mwaka ujao, kwa sababu ni ahadi yetu na ni deni kwenu. Mimi nasimama hapa kuwaambia, mimi William Ruto niko tayari kulipa hiyo deni, kwa sababu ni ahadi yetu. Tuko pamoja? Na ndio mimi nasema hivi, na nataka munisikize kwa makini. Mwaka ujao, mwaka huu, sorry. Kumbe mwaka ndio huu. Mwaka huu. Mwaka gani? Mwaka gani? Mwaka huu wa 2022. Tunaelewana? Mimi nawaeleza ya kwamba vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Nyenye mnanielewa vijana?
Watu wa Trans Nzoia mnanielewa? Mimi nasema hivi. Priority number one. Bill, kabla hatujafanya kazi yoyote mwaka huu, priority number one sio kubadilisha katiba, sio kuongeza vyeo ya viongozi, sio kuongeza mamlaka ya viongozi. Hapana, priority number one, tunaweka bilioni 100 kwa miradi na mipango itakayopatia hawa vijana ajira as a matter of priority. Nyenye mnanielewa jameni? Nyenye mnanielewa? Hata kama wewe ujui kupanga mtu ya hapa Kajibora, mimi nauliza nyinyi, ya muhimu leo Kenya ni kubadilisha katiba ati tutengeneze vyeo na mamlaka ya viongozi? Ya muhimu leo Kenya ni kupanga ajira ya hawa vijana. Tuko na vijana 4 million ambao wamemaliza shule, wako na certificate, diploma, degree, lakini hawana ajira, wanaangaika. Hawa ndio priority yetu namba moja, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Watu wa Trans Nzoia tunaelewana? Nambari yetu ya pili ni kupanga biashara ya kila mtu. Kenya 80%, asilimia 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na hawa wafanyi biashara wa chini hawa. Hawa mahasla wa hapa chini ndio wanasukuma uchumi wa Kenya. Lakini hawa wafanyi biashara wa chini hawana usaidizi wowote wa serikali. Ndio mimi ninasema hawa wafanyi biashara wa chini, kwa sababu wao ndio wanachangia katika kusukuma uchumi wa Kenya, na wako na shida kibao. Kama hawaangamizwi na jua, wanapigwa na mvua. Kama sio mvua, wanaangaishwa na askari. Kama sio askari, wanaangaishwa na Shylock. Kama sio Shylock ni kweli ama si kweli? Mtu, wacha niwaeleze, mtu hapa Kajibora, mfanyi biashara mdogo, akienda kukopa pesa kwa Shylock hapa, Shylock anakupatia 1000, anakuambia jioni urudishe 1100 juu yake. Biashara gani utafanya ili ufanye 10% baadaye? Inawezekana? Inawezekana? Ndio mimi ninasema hivi, nataka mnisikize kwa makini. Sawa sawa? Mimi ninasema hivi. Hawa wafanyi biashara wengi, kwa sababu ya kukosa pesa ya kuendesha biashara yao, wanakopa kwa Shylock, wanakopa kwa Fuliza. Leo hawa wafanyabiashara wengi wa chini wameingizwa ndani ya CRB. Hawawezi kukopa mahali popote kwa sababu ya madeni, wamesukumwa ndani ya CRB, wamekuwa blacklisted. Wakenya 14 million leo wako blacklisted kwa CRB. Mimi ninasema hakuna vile Kenya inaweza kwenda mbele kama watu 14 million wamekuwa blacklisted kwa CRB kwa sababu ya madeni. Ndio mimi ninasema mwaka huu tunaweka pesa bilioni 50 kwa hazina ya biashara ya hawa watu wadogo, waweze kupata mahali ya kukopa pesa, tuinue biashara ya kila mtu. Nyenye mnanielewa watu wa Cherangani? Tuinue biashara ya kila mtu. Nambari ya tatu, mimi nawaambia hivi, mwaka huu ni mwaka wa wakulima. Hii dunia watu wengi, the cost of living, gharama ya maisha, ndio inalete matatizo katika taifa letu la Kenya. Watu wengi hawawezi kulisha familia zao, na hakuna vile tunaweza kutengeneza chakula ya kutosha kama hatutasaidia wakulima. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo na mnanijua. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawaambia mwaka huu tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea. Leo mbolea ni shilingi 1500. Mimi nataka niwaambie mwezi wa sita mwaka huu, tukitengeneza hiyo serikali nyingine, tunaweka pesa ya kutosha kuteremusha bei ya mbolea mpaka ifike shilingi 2500. Nyinyi mnanielewa?
tukimsaidia mkulima gharama yake ikuje chini, mkulima ataweza kutuzalishia chakula ya kutosha, kila mtu atalisha familia yake, na tutaweka pesa ya kutosha kwa mfuko ya mkulima. Nyinyi wananchi wa hapa Kajibora tunaelewana? Na jambo la nne nataka niwaeleze, tulisema tutaweka universal health coverage kabla ya mwezi wa 11 mwaka huu, before November this year, kila Mkenya atakuwa na bima ya afya, na utaenda hospitalini utibiwe na usilipishwe chochote, kila mtu aende nyumbani kwa sababu bima ya serikali itasimamia. Watu wa Trans Nzoia tunakubaliana? Tunaelewana? Ndio mimi nimekuja hapa. Mimi nataka nikubaliane na nyinyi watu wa Trans Nzoia. Mimi niko na maswali matatu, mtanisaidia kujibu? Maswali ngapi? Maswali ngapi? Maswali tatu, mtanisaidia kujibu? Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa Trans Nzoia. Munasema eti kwanza tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuendeshe mambo ya rege. Bwana kitendawili anasema ati kazi yake ya kwanza ni kwenda kubadilisha katiba. Nyinyi mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Situbadilishe uchumi kwanza jameni? Ndio tupange ajira ya hawa vijana? Na tupange biashara ya kila mtu? Tuwaokoe kutoka Shylock na mambo ya CRB? Na tuzalisha chakula ya kutosha, tuondoe njaa? Nyinyi mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza nione kwa mkono. Swali ya pili. Swali namba ngapi? Namba 2. Hii uchumi tumekuwa tukipanga, na tulimekuwa tukipanga na uko juu. Wale wako uko juu, kampuni kubwa, watu wanajulikana, ndio wanapanga mambo ya uchumi. Ati siku moja pengine ikakuja hapa chini, ati ikawafikia nyinyi, inaitwa trickle down economic model. Mimi nauliza nyinyi watu wa Trans Nzoia, munataka tuendelee kupanga uchumi na uko juu, ama munasema safari hii tupindue na tubadilishe na tuanze na uko chini? Munasema tuendelee na uko juu? Tubadilishe? Tupindue? Tuanze na hapa chini? Ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini? Ndio tupange biashara yenu kwanza hapa chini? Ndio tupange kilimo kwanza hapa chini? Munasema tuanzie juu ama tubadilishe tuanze chini? Tuanze chini? Huku chini ndio tuende juu? Munasema tuanze hapa bottom alafu tuende up, bottom alafu up, bottom up? Wapo watu wa bottom hapa? Hapa nione watu wa bottom up, bottom. Binaona nyinyi mko chonjo sana. Swali, mimi niko na swali moja ya mwisho. Niko na swali moja ya mwisho. Watu wa Trans Nzoia, mimi nataka niwaulize. Sawa sawa? Munajua wakati tulianza 2013, tulileta equipment pale kwa hospitali yenu ya referral ya Kitale ya shilingi milioni 500. Tukaleta equipment 300 million ya hospitali ya Endebes. Ni kweli ama si kweli? Barabara ndio hizi tumetengeneza. Najua bado tuko na deni yenu ya barabara zile zimepakia. Si ni kweli? Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Trans Nzoia. Nataka munisikize na munijibu jameni. Sasa mimi nauliza nyinyi. Si sisi kama watu wa Kenya, nyinyi wa Trans Nzoia mkiwa ndani yake, si 2013 tulikataa ukabila? Tukaungana. Tukaunda serikali 2013. Watu karibu milioni 8. 2017. Si tukaungana tena watu milioni 8 na kitu. Tukaunda tena serikali. Si reli tumejenga? Si barabara hizi tumejenga? Si stima tumeunganisha? Si TTI tumejenga? Sasa mimi nauliza nyinyi,
ati kuna watu wanatuambia ati sisi wawa watu wote tuliungana 2013 tukaunda serikali, tukaungana 2017 tukaunda serikali, ati sasa wanatuambia ati sisi watu hawa wote tumekosa mtu ya kutuongoza, ati mpaka wanaenda kutukodeshea mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Yani mimi nauliza nyinyi watu wa Tanzania, ni nane ati tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi? Sio ni madharau makubwa sana? Mimi nataka niwaulize, si mnajua mimi nashindana na hao wanaume? Si mimi nashindana na mtu ya kitendawili na ule mwingine wa katikati na hao wengine? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Trans Nzoia, kwa sababu hii mashindano sio mashindano ya urembo, ni mashindano ya kazi. Si ni kweli? Na kila mtu lazima awe na kazi amefanya. Si ni kweli? Si mmoja wao alikuwa prime minister? Si mwingine alikuwa vice president? Si mimi ni deputy president? Si kila mtu aweke kazi yake tuone? Mimi hapa Trans Nzoia nimekuja nikaanzisha barabara ya kutoka Moi's Bridge inapiga Kaplamai inaenda Bwai inaenda mpaka kule maili 11. Ni kweli ama si kweli? Barabara ya kutoka Moi's Bridge ndio hii imepita hapa kwenu Kajibora inaenda ngambo ile. Ni kweli ama si kweli? Barabara ya kutoka Olelsos kwenda na Manjalala imetengenezwa. Ni kweli ama si kweli? Sitima tumeweka from 30,000 imefika 145,000. Ni kweli ama si kweli? TTI tumejenga zingine tatu hapa. Kazi ya kitendawili na hao wengine hapa Trans Nzoia iko wapi? Kuna kazi yote wamepanga hapa Trans Nzoia? Kuna kazi yote wamepanga? Kuna barabara wamepanga? Kuna stima wamesikia wameunganisha? Kuna mpango yote wamefanya? Sasa mimi nauliza wewe, kama mtu umempatia kazi, amekuwa prime minister, hakuna chochote alifanya, saa hii miaka karibu inafika 80. Sasa nyinyi mnafikiri mtu akifikisha mwaka 80 ndiye atajua kupanga? Ndiye atajua kupanga? Mimi nauliza nyinyi, nyinyi watu wa Trans Nzoia, tunakubaliana kura ya Trans Nzoia ni ya kitendawili ama ya hasla? Ni ya kitendawili ama hasla? Hebu nione kura ya hasla hapa Trans Nzoia, nione kura ya hasla. Na nikisema harambee tunasema UDA. Sawa sawa? Na mimi nawaomba watu wa Kajibora, musikubali tugawanywe. Ati tuambiwe wewe enda chama hii, wewe enda chama ile, wewe enda chama ile. Sisi tumekubaliana chama ambayo inaunganisha Wakenya wote ni chama ya UDA. Chama ya kazi ni kazi. Na mimi nawaomba kwa heshima, ili tuondoe kiburi. Si mnasikia wengine wameenda wakaketi Nairobi, ati wakatuambia ati watu wachache kule Nairobi, ati kwa hoteli, ati ndio wataamua ati nani atakuwa rais wa Kenya. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Trans Nzoia, nyinyi ndio mtaamua ama wale wako Nairobi wataamua? Nani ataamua? Mimi nawauliza, kuna mtu mmetuma kwa hoteli Nairobi ya Safari Park ati aende waumilie nani atakuwa rais wa Kenya? Kuna mtu mmetuma Nairobi ati aende afanyie watu interview nani atakuwa rais? Nyinyi ndio mtaamua. So unajua watu wachache wako na kiburi mingi, ati kwa sababu wako na pesa, ati wanaenda wanaketi kwa hoteli, ati watatuamulia sisi ati nani atakuwa rais wa Kenya. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Trans Nzoia, wale wako Nairobi ati wanataka kutuamulia, ati wanataka kutupanga ati nani atakuwa rais wa Kenya,
Watu wa Trans Nzoia mnawaambia nini? Ate mnawaambiaje? Ate mnawaambiaje? Mumewaambia atupangwingwi. Unajua ni watu wa kiburi sana na madharau. Hawa wanajifanya hawasikii. Wanataka kuambiwa na sauti ya kutosha. Watu wa Trans Nzoia ate mnawaambiaje? Ate mnawaambiaje? Ate mnawaambiaje? Nafikiri wamesikia. Nafikiri wamesikia. Tunawaambia hatuwezi kupangwa kama wa Kenya. Mimi nauliza wewe mtu ya Trans Nzoia. Kama mwanaume anaenda anaketi anasema atakupangia nani atakuwa rais? Nani atakuwa MCA? Si mwisho atakuambia hata bibi yako mpelekee ya kuzalie mtoto. Sio ni madharau ya hali ya juu. Hiyo watu wakwende kabisa. Tumekubaliana Trans Nzoia? Tumekubaliana? Tunatembea pamoja? Kwa chama ya UDA? Hiyo ya kazi ni kazi. Na tuunde serikali ya Wakenya wote. Hebu nione kwa mkono wale wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Nikisema arambe, tunasema UDA. Arambe! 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 Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Hey, naona mko chonjo mbaya sana. Haya, niko na viongozi hapa. Wacha nianze na nani? Nianze na Janet, Janet Nangabo, ambaye ni women rep wetu wa Trans Nzoia. Pande hapo. Asante sana. Leo nina furaha isiyo na kifani. Niko na furaha isiyo na kifani siku ya leo kwa kukaribisha wageni wetu. Karibu sana. Karibu sana Senator. Karibu sana Mheshimiwa Murkomen. Nataka niseme hivi. Leo tuko na furaha kubwa sana. Ni kwa sababu tunamhost the fifth president of this country. Mheshimiwa Daktari Samoei Ruto. Nataka niwaambie hivi. Siku ya leo naibu wa rais watu wako hapa wengi. Wale wako katika chama hiki na siku ya leo wamefurahi kwa sababu wamekuona. Na wakeni wale wametoka nje na wale aspirants wenye wako katika eneo hili naibu wa rais wako na furaha kwa kukaribisha wewe. Mimi nitasema hivi kwa sababu Waluya wako hapa na mimi ningependa wanisikie. Ninasema kwa Waluya wenye wako hapa. Na mimi nataka kupeana message kwa Waluya. Kwa sababu nyinyi ndio mmekuja kuchochewa hapa. Wanawaambia hii kabila sio mzuri na hii chama sio mzuri. Mimi kama mama hii tumbo yangu haina mpaka. Wakati nimetembea na Uhuru Muigai Kenyatta kuchaguliwa kama rais wa Kenya. Sikumchagua kwa sababu anatoka kwa jamii ya Mkikuyu. Na nikitembea na William Samoei Ruto sio kwamba yeye anatoka kwa jamii ya Mkalenjin. Yeye ni kiongozi ya watu wa nchi ya Kenya. Na hiyo ndio mimi natafuta. Hiyo ndio mimi natafuta. Harambe! Harambe! Nataka kukumbusha vijana na kina mama. Nikiwa mama ya kaunti hapa
Nataka niwaambie kwamba mmesikia bottom up. Na hiyo ndio sisi tunataka. Hatutaki wale wanaturutisha mahali pengine. Sisi tutaenda na William Samoei Ruto ndani kwa ndani mwaka huu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Aya, wacha niite wapi wale wanatafuta kiti ya MCA ya hapa wakuje. Wapi? Wako wapi? Wale wanatafuta kiti ya MCA.